tena, chorimo tena, wende mbele. Ipo siku mwanga wangu utatokea. Omba tena, chorimo tena, usichoke. Asante sana ndugu mtazamaji wa TV Fire. Tunakuwa na kipindi chetu cha nguvu za wokovu, na leo hapa ni kipindi cha tatu katika somo ambalo tulikuwa nalo, lilikuwa linazungumza kuhusu kinachozuia maombi yako kupata kibali. Na tumempokea tena leo servante wa Mungu ambaye iko pamoja nasi, na tunasema karibu, na ungeweza kusalimu watu na kujitambulisha. Nashukuru sana na ninakusalimu katika jina la Yesu, ndugu yangu mtazamaji wangu mpendwa katika Kristo Yesu. Mungu akubariki. Asante sana. Huyo ni servant de Dieu ambaye kila mara anakuwa mwaliko wa nguvu, tena mheshimiwa sana wa kipindi chetu hiki nguvu za wokovu. Lakini kama desturi yetu, kila mara wanakuja na sehemu yangu ya kushoto pia mtumishi mwingine kwa hapa ambaye atakusalimu na ajipresent kwako. Karibu. Mimi pia ni mtumishi wa Mungu George, na kusalimu katika jina la Yesu. Amen sana. Ni mtumishi wa Mungu kila mara kwenye hii TV Fire. Hakosi kabisa, wakitokea ni hawa wili wanakuja mara kwa mara, lakini wengine utawaona. Naamini sana siku hizi hawa ndio nawafuata sana, kila mara wanatokezea kwako. Basi usisikie kutoka kabisa wala kutingizika. Kaa chonjo sana, Waswahili wanasema, ili kwamba ufaidie tena kitu kutoka kinywa cha Mungu hapa. Basi bila kuchelewa, acha nimpokee kwako akuletee kitu ambacho anacho kwa ajili yako. Tena karibu. Asante sana ndugu yangu mtazamaji wangu mpendwa. Nilisema hapo mwanzoni na kusalimu katika jina la Yesu, bila kusahau salamu yetu ya waliokoka. Shalom. Shalom. Shalom yani amani. Amen. Amen. Ninakutangazia amani ya Bwana popote ulipokuwa kwa siku hii ya leo. Bila shaka hiki ni kipindi chetu ambacho ni kipindi cha nguvu za wokovu. Ukitaka kutupata vizuri, tunapatikana kwenye TV yetu ya Fire Ministries ama TV ya Fire. Tunapatikana kwenye Instagram, tunapatikana kwenye Facebook, YouTube na TikTok. Okay. Kama unataka kutupata, utatukuta pale kabisa, na Mungu wa mbinguni akubariki. Amen, amen. Tunakuwa na kichwa cha neno ambacho kinasema kinachozuia maombi yako isipate kibali machoni pa Bwana. Yes. Ama machoni pa Mungu. Kinachozuia maombi yako isipate kibali machoni pa Mungu ni kitu gani? Ni kile kitu chochote ambacho kinaweza kukutenga na mapenzi ya Mungu, kile kitu chochote ambacho kinaweza kukutosha karibu na mapenzi ya Mungu. Kinachoweza kumtoa mtu karibu na mapenzi ya Mungu ni nini? Na tulipata kwenye kipindi cha pili uliongelea sana kuhusu nafikiri zambi. Yes. Hiyo ndio kitu kikubwa sana kinatufunga sana mtu kumnyima kibali kwa Mungu. Lakini sasa labda kama kuna nyingine ambayo tunaweza kugundua zaidi ya dhambi, kuna vitu vingine gani, sijui, hiyo ndio tulitaka tusikie kwenye kipindi cha katika tatu. Kipindi cha pili, kibali yenyewe ndio nini? Labda leo tutapata katika kipindi cha pili. Ulifurahi sana uliposoma huo mshairi ambao ulikuwa unazungumzia kwa ajili ya jicho la Bwana. Yes, ama Mungu ameumba mwanadamu ampe macho kwa mtazamo. Yes. Ili apate kutazama vizuri, imletee furaha. Asiseme nimeanguka kwenye dhambi kwa sababu nimetazama na jicho moja. Mm-hmm. Ndio maana nimepitiwa. Mungu kampea mwanadamu jicho hizi mbili ili kwamba atazame vizuri sana. Na maandiko yanatuambia mtu anapotazama vizuri, moyo unajaa nini? Unaingia furaha. Moyo ukiingia furaha na mifupa inafanya nini? Yaani furaha inakuwa na kawaida kuleta nguvu. Yes. Sasa ili neno nilipolisoma nitafakari sana. Sasa leo tunaenda kwa kipindi chetu cha tatu. Na tutasoma katika kitabu cha Joshua. Katika kitabu cha Joshua sura yake ni ya saba na mstari wake wa 11. Leo tuko kwenye kitabu cha Joshua. Joshua sura yake ni ya saba aya yake ya 11. Joshua sura saba aya ya 11. Soma neno la Mungu. 11 yake inasema, neno la Bwana linasema kwa jina la Kristo. Amen. Israeli wamefanya dhambi. Naam.
wamelivunja agano langu, wamelivunja agano langu nililoagiza, nililoagiza. Naam. Mhm. Wametoa baadhi ya vitu, wametoa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu, vilivyowekwa wakfu. Tena wameiba, tena wameiba. Tena wameficha, tena wameficha. Na kuvitia pamoja na vitu vyao, na kuvitia pamoja na vitu vyao wenyewe. Unajua kimaisha, mkiwa na mtu ambaye ana roho ya uwizi mnajaribiwa. Hapa leo tunaongelea dhambi ya uwizi na mchanganyiko wa mambo. Dhambi ya uwizi na mchanganyiko ya mambo. Na mchanganyiko wa mambo inazuia maombi ya mtu isipate kibali. Tunakutana hapa, maandiko yanatuambia huyu mtu aliitwa kwa jina gani. Ukapanda pale kwa mstari wa kwanza, utamgundua nani huyu ambaye amefanya watu wapate shida. Eh? Sijui anaitwa Akani. Anaitwa Akani. Anaitwa Akani. Sasa huyu alifanya nini? Alitoa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu, akavichanga pamoja na vitu vyake. Vitu ambavyo vilikuwa vitu vya Mungu, vitu vilivyotakaswa, vitu vilivyobarikiwa na Mungu. Unajua hivi tumeingia hapa leo kanisani, kila kilichokuwa hapa kwenye nyumba ya Mungu kimetakaswa. Amen. Kila kilichobarikiwa kanisani kimetakaswa. Amen. Sasa kama kimetakaswa na kubarikiwa, kitakuwa kimejulikana na Mungu wala hakitajulikana na Mungu. Hapo tayari kimejulikana na Mungu. Kwa nini? Kinapoingia katika nyumba ya Mungu lazima kiwe na malengo makubwa ambayo kimesababishwa kiletwe. Ehe. Sasa ukachukua hivi vitu na kupeleka hivi vitu vya nyumba ya Mungu nyumbani kwako, kinini kitatokea? Lakini tafadhali kidogo mtakatifu. Sasa hiyo vitu vinavyoingia kwa nyumba ya Mungu mara moja vinageuka vya Mungu, ama kuna kitu napitika kusudi kabisa viwekwe kihalali? Sikiliza nikuambie. Unaona, kama tunasema mfano unachukua kapu la sadaka. Okay. Sababu huna nafasi pa kuwekea vijiko nyumbani kwako. Unasema utachukua kapu la sadaka kwa sababu unalipenda. Utalichukua na kuliweka nyumbani kwako, wewe unaweka vijiko ndani. Kinini kitatokea nyumbani kwako? Kuna shida sasa. Kwani hiyo kitu ilikuwa imeitwa tayari kapu la sadaka. Kapu la sadaka. Alafu mimi nataka nikitumie kwa mambo matimizi yangu ya kwa kuweka vijiko nyumbani. Hapo ni kuchangamisha sasa. Kilipoombewa kanisani kiliwekwa kwa mikono ya nani? Ya Mungu sasa. Yaani vinavyokuwa nyumbani kwako viko kwa mikono ya nani? Yangu mwenyewe. Ehe. Sasa ukachukua kapu la sadaka unaliweka nyumbani kwako kuweka vijiko ndani. Nini itatokea? Yaani nachanganya vitu vyangu na vya Kimungu. Na utaletea watu gani shida? Ni jamii yangu sasa. Jamii yako itakuwa na baraka ama itapata shida? Hapo mwenye kitu chake inawezekana kuja kitafute nyumbani kwa. Ndio kwa maana Akani kaleta shida kwa Israeli. Ah. Kwa sababu alichukua vitu vilivyobarikiwa na kuwekwa wakfu kwa ajili ya Mungu. Sijui kwamba unajua kuwekwa wakfu ni nini. Labda tufahamishe kidogo. Wewe unafikiria ni nini? Kuwekwa wakfu ni tafsiri ambayo nimeweza kuelewa ni kama kitu kabisa kimewekwa kwa ajili, yani kimewekwa kando kabisa kwa ajili ya matimizi ya huyo anaitwa Mungu kabisa. Ndiyo kuwekwa wakfu. Okay. Yenyewe hiyo. Sasa akavichukua vitu vya nyumba ya Mungu vilivyowekwa wakfu. Kama watoto wa Eli, Hofne na Phineas. Walifanya ukatili nyumbani mwa Bwana, wakachukua vitu vya nyumba ya Bwana wakafanya ziaka. Na Mungu akawapiga. Wake zao walikuwa na mimba. Mmoja miongoni mwao akazaa Ikabodi. Ndio habari ya Ikabodi. Ikabodi maana yake nini? Utukufu wa Mungu umeondoka. Umeondoka. Sasa kama utukufu wa Mungu utaondoka, utabaki na nini? Basi hakuna chochote. Kinachofunika maisha ya mwanadamu ni utukufu wa Mungu. Okay. Unajua utukufu wa Mungu ni kama bulangeti tunayojifunika. Ashuka yani. Yes. Ukaichukua tu hii utukufu ya Mungu inakuondokea, unabaki Ikabodi. Pe
pepo watakuchezea, mikuri watakuchezea, mizuka watakuchezea, mazingaumbu watakuchezea, vitega watakuchezea. Yani utaparamiwa na kila kitu barabarani. Sababu tukufu umeondoka. Kwa sababu tukufu umeondoka. Kinachofanya tuitwe watu, kinachofanywa tulindwe, kinachofanya tuwe hata na asiransi ya maisha ni nini? Utukufu wa Mungu jamani. Lazima tuwe tunajua namna ya kutunza vizuri. Na ndio maana hata kila kitu kikaisha kwa maisha yako, kama ungali na utukufu wa Mungu, maisha ingali inaweza karudia. Oh, hallelujah. Amen. Yani kinaweza kurudia. Yes, sababu kinachokokota kitu kwetu ni utukufu wa Mungu. Amen. Ukiwa na utukufu wa Mungu, hata watu wote wanakukataa. Na kuambia jamani, Mungu atakuletea mwelekeo na wengine watakuja kwako. Oh, hallelujah. Sifa zake Mungu wetu. Amen. Sasa huyu Akani akawa anaiba vitu vya nyumba ya Mungu, vitu vilivyowekwa wakfu kwa nyumba ya Mungu, akavichanga na mambo ya nyumbani kwake, akachafua wengine wote. Mungu akapata hasira. Unajua dhambi zinaweza acha Mungu anakuweka kwa mikono ya maadui zako. Hapo kitu. Hey, zambi zinaweza kukufanya Mungu anakuweka mikononi mwa adui na nasema wakupige sababu nimemkosea. Na kufa, Mungu anaweza kubali ukufi kwa sababu ni umefanya zambi. Endelesha ili andiko. Soma. Akavichanga, ndipo hasira ya Bwana ikapanda. 12 yakinafikiria. Ndio. 12 ya hicho kitabu tu cha Yoshua sura 7. Mstari wa 12 unaendelea kusema hivi. Ndio. Ndiposa wana wa Israeli. Ndiposa wana wa Israeli. Hawawezi kusimama mbele ya adui zao. Hawawezi kusimama mbele ya adui kwa nini? Nguvu zimeondoka. Nguvu zimewatoka. Kwa sababu wamegusa tu kitu cha nyumba ya Mungu. Nimeona miongoni mwa watu wengi walioiba sadaka. Jamani, maisha yao wamejaribu kuunganisha lakini hayaendeki. Si unajua sadaka zinaweza zikatolewa. Wakati wa kuhesabu sadaka, mchungaji hayupo. Hayupo. Baba kiongozi hayupo, mama kiongozi hayupo, muombaji yote hayupo. Shemazo. Lakini Mungu peke yake yupo, wewe na Mungu na sadaka. Sasa atakayetazama kuhesabu kwako sadaka, si wawili, ni Mungu peke yake. Kama umeiba, amekutazama. Kama hukuiba, amekutazama. Sasa unaweza ukaiba hiyo sadaka ya nyumba ya Mungu, inageuka laana kwa familia yako yote. Yani unachukua. Akani alipoichukua, maandiko anasema Mungu akafanya nini? Akaachilia laana, piga nyumba. Ehe, yani akawaweka mikononi mwa adui. Yani hii kitu ni kama iliondoa nguvu ya Israeli. Ikaondoa utukufu wa Mungu kwa sababu walifanya mambo maovu machoni pa Bwana kwa kuiba vitu vilivyowekwa wakfu, wakavichanga ndani ya vitu vyao. Huyu Akani akaficha, utasoma akaficha, ili kwamba watu wasijue. Unajua unaweza ukajifanyisha na kuwa mtakatifu kanisani, lakini nje watakugundua tu. Ndiyo. Unaweza ukajifiche nje kanisani, watakugundua. Sababu cha Mungu hakichangani. Haitiki kuchanganya. Sijui kama Mungu ameitika kuchanganya. Hiyo imekataa kabisa. Mungu akubali kuchanganya vitu vyake. Hii zambi ya Akani ikawa inapigisha Israeli. Yoshua akashangaa, akasema kinini kimetokea? Shuka 13. Bosa wana Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui. Hawawezi kusimama mbele ya adui. Wakawapa visogo adui zao. Wakawapa visogo adui yao, yani wakawawekea mguu wa nyuma, yani wakawawekea dharau, wakawaweka kwa mikono ya adui, wakawafunza. Kwa sababu wamelaaniwa. Kwa sababu wamelaaniwa. Opposite ya laana ni nini? Baraka. Ehe, na opposite ya baraka. Laana. Yani Mungu akaondoka kwao, akawa amewaondolea baraka. Wakapokea nini? Laana. Wao wenyewe walijitafutia laana. Kuna zingine laana ambazo zinatoka kwa Mungu ambazo mwanadamu mwenyewe huzitaka. Kuna zingine laana mwanadamu wanazitaka. Sasa kwa kuchukua kitu cha nyumba ya Mungu ama kwa kuchukua vitakatifu, kumbe kuna laana. Najiletea kitu kubwa sana. Wanakuuliza hiyo moja ya 10 uliyotumia, je, ilikuwa kweli hiyo fedha? Na unasema kweli kabisa, kwa kweli nimechukua hii tu, nimepata hii tu, Mungu kanipea hii, naleta moja ya 10. Ijapokuwa maandiko yanasema leteni zaka. Zaka gani? Kamili. Kamili yani nini? Yenye kuenea. Kamili yani kinachoenea.
Jamani tuambie ukweli ili kwamba mpate kupona. Amen. Ukikula dime ama moja ya kumi ya Mungu unaleta laana nyumbani kwako. Ni kama unajiletea. Unaleta laana kwenye familia. Ukakula moja ya kumi ya Mungu, kakula limbuko, unaleta shida kwa jamaa. Mungu akawa amewaletea laana kwa sababu miongoni mwao waliitaka. Mungu yeye ukamtaka utamuona. Ndio maana naambiaga watu Mungu ni problematic. Anatafutiaga watu kwa neno ndogo tu hivi. Yana nakuchokoza. Akikunasa anasema nilikuwa nimekutaka. Sasa hivi nimekunasa tupambane sasa. Sasa wewe unaweza weza mapambano ya Mungu na wewe? Jamani sio mchezo. Mungu ana mwalimu, ana baba, ana mama, ana mshauri. Mtu asina mshauri asionekana, hana baba, sasa zote utapambana naye. Sasa ana mtani na ana serikali. Lakini watu ni kama wanatafutaga mtani sasa. Sijue nani anaweza kusema atamstaki Mungu ampeleke kwenye serikali wa Sambe. Hayupo duniani. Serikali gani sasa tampokea? Sasa Akani akawa anafanya machukizo machoni pa Bwana na Israeli wote wakapata shida. Zambi ya Akani. Watu wengi wanakaa duniani lakini wana zambi ya Akani. Ya kuficha. Unaona na nyinyi mnaofanya mnaofanyisha watu sana matunzo ya nafsi kwa Kifaransa wanaita kirdam. Okay. Jamani nawapea pole. Mimi siwezi weza kufanyisha watu matunzo ya nafsi. Kwa sababu mengine mimi mwenyewe siyawezi. Oh, kuyasikia na kuyaweka. Mimi mwenyewe kuyaweka nitaweza kuyaweka lakini kuyasikiliza siwezi. Wengi wanafanya matunzo ya nafsi, wanakuambia tulitaka anguka kwenye zambi lakini hatukuanguka tena. Oh. Ijapokuwa jibu linalokaa moyoni mwao ni kuambia tulifanya nini? Tulianguka sisi. Wanachokuambia na walichokifanya vinaachana. Roho asipokufunulia jamani utapiga ngumi hewani. Shida sana. Ijapokuwa Paulo anasema sisi hatumo miongoni mwa wasitao. Hiyo roho ya uficho tu mtu anaficha. Paulo anasema ninajitahidi nipige vita vyema imani niilinde tena nisiwe kama mtu anayepiga ngumi hewani. Anakuja anakuambia nilitaka iba lakini nilipita karibu na pesa. Nilipoona ni hizo pesa za watu nikaona kuchukua pesa za watu si vizuri alafu nikapita tu. Naomba Mungu anisamee kwa sababu nimepita nimeziona. Oh. Ijapokuwa kachukua pesa za watu anakuja kwa matengenezo na ameziweka nyumbani. Anafikiria kwa kumwombea kwako atapata rehema na hizo pesa zimebaki nyumbani. Kwani mtu anaweza tengeneza tu zani kwa sababu ulipita? Nimeviona na macho. Kuna mtu amekuja fanya kwangu matengenezo. Hadi nilipita. Sio sema tu nilipita, nimepita ndio ndani. Baadaye zamiri zikamwambia kwenda ongea kweli tu. Akarudi akasema naona niongee tu ukweli. Nilichukua. Nilichukua. Nikasema kuchukua hamna shida. Wewe mwambie Bwana kusa. Naona nilitaka. Hii nikamwambia hivi tu umesema umechukua Bwana amekusamea. Amen. Amen. Si unaona hiyo ilikuwa uongo? Hiyo zambi ya Akani katuma unapata shida. Alafu kwa mwisho. Mimi sitakuwa pamoja nanyi tena. Sitakuwa pamoja nanyi. Yaani mtu akiwa mwizi Mungu awe pamoja na yeye. Hayupo. Musipokiharibu kitu kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu. Musipokiharibu kitu kile kilichowekwa wakfu. Wow. Yaani hamustahili kubakia na hicho kitu kilichowekwa wakfu. Mpaka kiharibiwe. Mpaka kiharibiwe. Kisikae ndani ya vitu vyenu. Kisikae kwa vitu vyenu yani kiharibiwe. Sababu Mungu hawezi kugusa vitu vilivyoharibika. Kuna watu ambao wanaweka pesa zao wanazichanga na moja ya kumi walioiba alafu ile moja ya kumi inabeba zote. Ah. Inachukua zote. Ndio kwa sababu ya kuchanga vitu. Kwa sababu ya kuchanga moja ya kumi na mali yako yani moja ya kumi inabeba si ni alaye. Ah, ilichokuwa alaye ukakiweka. Anayekuwa na nguvu ya kumweka alaye. Yaani kiongozi wa alaye ni Mungu. Amen. Mungu peke yake. Alaye ni askari wa Mungu anayekuja kumnyang'anyia Mungu vitu vyake vilivyoporwa. Ni hatari. Na Mungu anaonaga mbali sana na kwambia fulani amepokea kitu fulani. Sasa kuna kitu changu hapo. Wewe kwenda simama hapo. Asiponipea nikamatie niletee. Ai. Ndio matatizo yanatupata. Na utamwona hivi alaye na macho, utamkutana alaye kwa magonjwa. Utamkuta alaye kwa ajali za barabarani.
Utamkuta alaye kwa kuparamiwa. Utamkuta alaye kwa kuweza kusumbuka, yani unabaki maskini. Huyo ni askari wa Mungu mwenyewe kamtuma. Ndio maana nilifunza hapa watu siku moja nikasema mruhusu Mungu aingie kwa vita yako, sababu yeye tu ndiye anaweza kupigana hiyo vita. Amen. Anaikuwa na uwezo wa kupigana hiyo vita ni Mungu, sababu yeye ndiye kamtuma askari wake. Unajua kama vita iko kwa nchi fulani, yani kuna nchi fulani ambayo inatuma maskari wake waende wapigane kwa nchi nyingine. Ndiyo. Hakuna yeyote anayekuwa na uwezo wa kutoa wale maskari ndani ya nchi ile sipokuwa yule aliyewatuma. Okay. Na ndio maana Mungu mwenyewe ana uwezo ya kutoa yule alaye kwa vita vyake. Na kuambia huyu tumemalizana naye, kuja sasa. Huyu hatujamalizana, kaa humo hadi mpaka senti ya mwisho fike mwisho. Hapo ndio. Yaani mpaka senti ya mwisho naye alie vile moyo wangu ulivyoumizwa na yeye pia aumizwe. Sababu kuna wakati mwingine watu wanaumiza. Na kwa mambo ya kisasi hapo. Si kisasi, sababu umeweka akani kwa mali yako. Akani akaingia kwako jamani, utalia. Watu wengi wanalia hata sasa sababu akani amewaingilia. Yaani ni mwanadamu ndiye anasababisha hizo vitu. Mwanadamu ndiye anasababisha. Hata kanisani tunaweka akani. Okay. Hata kwenye makazi tunaweka akani. Hata shuleni tunaweka akani. Fasi yote akani yupo. Lazima huyu akani ashughulikiwe. Vitu vya nyumba ya Mungu, vitu vilivyowekwa wakfu. Sasa kuna namna mbili ya kuwekwa wakfu. Okay. Kuna kuwekwa wakfu kwa mashetani na kuna kuwekwa wakfu kwa Mungu. Okay. Kama umechukua tena vitu vilivyowekwa wakfu kwa mashetani na kuvileta kwa nyumba ya Mungu ama kwa kazi ya Mungu ama kwa mali yako uliopewa na Mungu, Mungu atavimaliza. Okay. Hata vilivyowekwa wakfu kwa mashetani. Hata vilivyowekwa wakfu kwa mashetani ukaviweka kwa vitu ambavyo Mungu amekubariki, vitaisha. Sababu Mungu anasema, mimi Mungu ni mwenye wivu. Musinichanganye na kitu chochote kile kilicho chini ya mbingu, chini ya bahari, hata kilicho duniani, musinichanganye nacho. Yaani ujinga ambao watu hutumia mara Mungu anapokubariki unaanza kutafuta njia zingine za kuongeza vitu za kutoka sivyo kwa mashirikina hizo. Zinakujaga kunyanganya hizo baraka ama zinaendelesha vitu? Zitaendeleshaje? Kitu ulichokipewa kwa madhabahu lazima kilelewe wapi? Ulichokipewa kwa Mungu lazima kilelewe wapi? Ukakichanga hakibakie. Sababu Mungu anapenda masifa sana. Mungu anataka umheshimu yeye Mungu peke yake huyu mmoja tu. Ukamwabudu kwa moyo wako wote. Kama ukavichanga, utakuwa umejichanganya. Mungu hataruhusu alivyokupea uvichange na miungu. Hapo ndio. Mungu anataka yeye mwenyewe abaki wa pekee kwa vitu vyako, kwa maisha yako na kwa kila kitu chako. Amen. Na tujue watu wanavitafutia nini hivyo ambavyo Maandiko nasema, kwa nini kuweka matumaini kwa vitu ambavyo havina maisha? Oh. Vitu ambavyo havina uzima. Welewa, vitu ambavyo havitadumu. Kwa nini kuweka tumaini lako kwa vitu ambavyo havitadumu? Havitadumu. Ndio maana maandiko natuambia Mungu akawaweka hawa mikononi mwa waadui. Tena ilikuwa inchi ndogo sana iliyowapiga hawa. Tena walikuwa wadogo sana, wakapiga maelfu ya watu. Kwa sababu ya nini? Mungu alikasirika. Tena wakatawanyika miji na vijiji walipopigwa hapo. Mungu akasema atakushughulikia, hata baba yako hata simama. Hata uite rais wa nchi yako hata simama, kwa sababu kuna mapambano kati ya wewe na Mungu. Hakuna mtu ataingia kati. Sulemani, Mungu akakuvizia unajaribiwa. Jamani, hiyo sijui kama unaweza Mungu aku. Ah jamani, hiyo hapana. Hiyo ni kala, kuna mtu atanisemea, unajua vita inaweza anza hapa mjini, watu wanatoka pembeni. Kwa nini unaonea ule mtu? Na unaona unapona kidogo. Lakini huyu jamaa. Yaani Mungu akakuvizia ukakimbia Bukavu naenda Goma. Huko afa. Sanafika huko. Yaani ukachukua ndege unaenda Amerika. Kwani huko hayuko kweli? Si wanasema yuko malipote basi. Sina wanasema Amerika ni paradiso. Hujawahi kusikia wanasema hivyo? Eh? Wanasema Amerika ni paradiso. Yaani mtu akifika yani, anamponyoka Mungu kama alikuwa na shida. Yaani huko kuko Mungu sasa, sababu ni paradiso. Yaani ni ujinga sana. Jamani, Mungu yuko popote na naona popote. Akani alipoiba alificha, akaweka kwa vitu vyake. Nafikiria vilikuwa vimefanana. Ndio maana atavichanganya changanya. Unajua hata watu wakichanganya changanya kanisani, Mungu anajua walio wake. Haleluya. Amen. Hata uchanganye mambo ya Mungu na vyako, anajua yeye. Mungu anajua walio wake. Ndio maana maandiko yanasema, muhuri ulio imara, Bwana wajua. Bwana wajua walio wake. Na kila litajia jina la Bwana, naache uovu. Hata watu wakichanganya changanya, Mungu anajua tu vilivyo vyake Bwana. Ndio maana Kanani alijaribu. Na unaona wengine wanajaribu kuja
kanisani waseme wataimba, wataimba kwenye kwaya, waimbe vizuri japokuwa wanaacha mambo maovu huko nje. Kusudi waje watu watupake pake mafuta hapo. Okay. Lakini kuna siku moja Mungu atawaweka hadharani na kusema huyu si wa kwangu. Amen. Jamani anakuja hapa kwa malengo. Na vya Mungu wavyo awafanyagi na vyo ziaka. Tunaweza cheza nje lakini kwa Mungu hakuna ziaka. Amen. Najua, najua Mungu alipasua ali udongo kwa meza wana wa Kora. Na unaona katika maandiko kuna mtu mmoja alikuja akamwambia akakutana wana wa Sikeo. Akasema sasa nyinyi wana wa Sikeo walimkutana walikutana mgonjwa wakasema hivi sasa tunakukemea kwa jina ya yule anayehubiriwa na Paulo. Yule pepo akasema sasa wewe ebu tunamjua Paulo. Na Sila tunamjua. Na huyu Yesu tunamjua. Nyinyi ni wakina nani basi? Na nyinyi mjitambulishe. Pepo akawafanya nini? Maandiko yanasema pepo akawarukia akawapasua pasua. Munacheza na mambo ya Mungu kwa sababu hamumuelewi Mungu. Kwa agano la kale Mungu alikuwa anafanya watu wakikosa na waadhibu hapo hapo. Lakini kwa leo watu wakifanya makosa Mungu hawaadhibu hapo hapo, anawaadhibu lito by lito. Yani nasema pole moja kwa mwingine ama pole pole. Pole pole. Utakuja Aisha na hukujua. Unajua ni kwa sababu ya nini? Naguswa. Rehema za Yesu. Yesu anatuombea rehema namwambia Baba. Tafadhali huyu mtu wenda naweza karudi tena kesho. Hasira ya Mungu kwanza inashuka. Anakosa tena mwambi. Unaona ulimwombea huyu msamaha. Anasema Baba, unaona huyu ni mwanadamu anakaa duniani mnaziki, mna shida, udhaifu unapita. Anasema haya kwa ajili yako nimemrehemu lakini nitaka bomoa huyu. Kesho tena anarudia anasema Yesu umeniambia nini kwa ajili? Baba, tafadhali kama dunia imenitenda hivi na huyu naye pia naweza mwambia Bwana. Hii mambo nayomwombea alafu nitajitukuza sasa. Unakutana kesho kwanza unapata moja. Ukipata moja kama hukurudia unapata nyingine kesho. Kama hukurudia unakutana umeisha pole pole. Yaani kuna pigo za Mungu zingine ni kwamba zimetwita tu. Ndio maana Akani lazima aondoke kwa maisha ya watu. Amen. Akani yuko kanisani, Akani yuko pia nje ya kanisa. Yes. Lazima abakilie nafasi fulani ambao watu watasema huko hatuendi kwa sababu Akani anakuaga huko. Okay. Amen. Aya, tunamaliza hapo. Sijui kama wanaonesha nafasi walipowapiga hapo. Kwa ajili yako familia yako ina matatizo. Wenje unatuma jamaa yako iko na shida size. Nini ulifanya machoni pa Bwana? Wenda ulimwanga damu isiyokuwa na hatia. Mungu akakasirika. Wenda uliiba vitu vya watu, Mungu akakasirika. Kuna kitu likipitia kizito, umeleta shida kwa familia yako. Wenda umeingia kwa ushirikina, Mungu kakasirika. Jamani mrudie Mungu. Wenda ulikuwa Mkristo kaanguka. Sasa nini ulioiona kanisani iliyokufanya ukimbie, ulioikutana huku nje ambayo imekufurahisha, na huku nje unakokwenda nako kuna vita nyingine. Kama kuna vita ya kanisa nje, kuna vita ya nje ya kanisa. Okay. Ndio maana hatuna mahali pa kukimbilia sipokuwa ndani yake. Kama umeanguka rudia. Inasema nini hapo? 13 kinasema. Ndio. Haya, inuka watakase watu. Inuka watakase watu basi Yoshua. Ehe. Jitakaseni. Jitakaseni. Mwe tayari. Mwe tayari. Kesho maana Bwana Mungu wa Israeli asema hivi. Ehe. Kitu kilichowekwa wafu kiko katikati yako. Ambia watoto wako watakase hivi. Bwana Mungu wa majeshi anasema wajitakase kesho kwa sababu kitu kilichowekwa wafu kiko hapa. Nini yuko mjamaa yako yenye ulilitaka miungu migeni? Kitu kigeni gani uliingiza kanisani? Yes, come on, come on. Kitu kigeni gani uliingiza kazini? Kitu kigeni gani uliingiza mukarama yako? Kiko pale njoke kinakusumbua. Kitafute leo upone. Yeah. Tafuta kitu kenye kilikusumbua upone. Mungu sasa hata nyamanza na ile kitu au yaitosha. Oh. Anaambia Yoshua baambie bale watu wajitakase. Yes. Kesho wajitakase kwa sababu kile kitu kiko katikati yao. Kiko pale muko na lia binabatesa. Bibi nabatesa ni bie munaweka. Bibi nabatesa ni bie munajifungia hako. Bibi nabatesa ni bie mulificha. Iyo zambi ya ufichi hii.
kupeshe sheria yangu sitaisema itakuua. Na utawaua wengine, utauisha wengine. Tafadhali acha hii jambo leo, Mungu akusaidie. Endelesha baba. Gloria. Israel, huwezi kusimama mbele ya adui zako. Israeli hautasimama mbele ya jamani, hautaweza fukuza mashetani. Jamani hautabarikiwa chochote kile. Ndugu yangu hautaona mkono wa Bwana. Utukufu ya Mungu haitatoka kwako kabla hujaondosha. Mungu atakuweka kumikono ya maadui, hautasimama mbele za adui yako. Ulikuwa nasimamaka mbele ya maadui zamani, unawapiga, unakuwa na uwezo juu, lakini adui watakutawala. Angalia ulichokiingiza kwa familia yako. Mukuple yako liingiza nini? Munyumba yako liingiza nini? Mufamia yako liingiza nini? Mukazi liingiza nini? Mutuma yako, mkarama zako liingiza nini? Tala yako kutaka kubrie uliingiza nini jamani? Nini ulioingiza ambayo inakuletea shida? Kila kitu kinakukatala, watu wanakukatala, na Mungu anakukatala. Tosha ile kitu upone. Amen. Tosha ile kitu upone jamani. Amen. Hata ukakutana unatumia chakula vizuri una shida. Unajua kama hii zambi ya kani natumaga watu wanagonda. Unaanza kauka, wanakupeleka haupati tiba. Wanakupeleka kwa matabibu wote, haupokei tiba. Kwa nini? Kuna siri ndani yako. Zambi ya siri naleta magonjwa. Zambi ya siri naleta tension, nalumisha mwili. Kwa sababu unasikia haya ya kuisema. Usisikia haya ya kuisema. Eleza ulichokifanya upone. Eleza na ukitoshe ndani yako. Mtu anaibika kalimoya na napataka heshima limoja. Amen. Soma papa. Oh, hallelujah. Israeli huwezi kusimama mbele ya adui zako. Hautasimama Israeli. Hata mtakapoondoa kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu. Basi asubuhi. Tosha. Mtaletwa karibu. Mtaletwa karibu. Nami? Kabila kwa kabila. Kabila kwa kabila. Kisha itakuwa ya kwamba. Kabila ile itakayoitwa Bwana itakaribia. Kabila ile yenye itakuwa imeitwa. Bataita kabila kwa kabila itakaribia. Ndiyo. Jamaa kwa jamaa. Na jamaa ile. Atakayoitwa Bwana. Atakayoita Bwana itakaribia nyumba. Unasikia sivi kunaita makabila? Soma. Nyumba kwa nyumba. Nyumba barasema kwanza kabila kwa kabila, jamaa kwa jamaa, cha nyumba kwa nyumba. Biko natafuta kitu kilichowekwa wako. Mungu haezi rudia vile na hayafikia kubiko natafuta. Hawezi pona na uyatubu siri uko nayo. Mpaka ueleze, mpaka kwa Mungu wako, mpaka utoshe kinyo ulifanyaka. Ndiyo. Bwana atakaribia nyumba kwa nyumba. Ndiyo. Na nyumba ile atakayoita, atakayoitwa Bwana, atakaita Bwana. Ndiyo. Itakaribia. Itakaribia. Mtu kwa mtu. Mtu kwa mama, mpaka hii kitu ipatikane. Jamani, mpaka hii kitu ipatikane, Nyakani alifanya hii. 15. Ndiyo. Tena itakuwa. Itakuwa ya kwamba yeye atakayetwaliwa. Atakayetwaliwa. Naye anacho kitu kile. Akikutaniwa tu iko na ile kitu ule mtu. Kilichowekwa wakfu. Atateketezwa. Batamuteketeza. Kwa moto. Yeye. Na vitu vyote. Alivyo navyo. Kwa sababu. Amelivunja agano la Bwana. Na kwa sababu. Ametenda upumbavu katika Israeli. Katika Israeli. Amen. Jamani, kama haufanye matengenezo ya kweli, uko na zini na watoto wako wa kiroho, unaingiza bugonjwa kanisani. Uko na toshesha watoto yako ya kiroho mimba, unaingiza shida kanisani. Hii damu inaenda mpaka kwako kunyumba. Kinachosalia ni kwamba Mungu anasema utateketezwa. Utauawa na hautasalia. Utabakia historia. Jamani, kitu ulichokiingiza kigeni katika maisha yako, ndani ya nyumba yako, ndani ya jamaa yako, Mungu anakuhitaji leo. Acha hii zambi ya Akani ambayo nataka kukuangamiza. Yeremia sura 5:25. Tunaenda malizi. Yeremia, tukienda kumaliza. Yeremia inasema. Yeremia sura yake 5:25. Kwa kitabu cha Yeremia pale umetufuata. Ndiyo. Kisha Isaya, Yeremia 5. Sura yake. Sura ni ya 5:25. 25 yake. Ndiyo. Neno la Mungu linasema hivi. Linasema.
maovu yenu, maovu yenu yameageuza haya na dhambi zenu, na dhambi zenu zimewazulia mema msiyapate. Zimewazuilia mema. Yes. Unajua kwamba maovu ni zaidi ya dhambi. Okay. Ndio. Maovu iko na nguvu kuliko dhambi. Yaani ni dhambi ambazo zinapita mipaka. Ndio inaitwa sasa maovu. Yaani unaenda zaidi ya kawaida. Yaani maovu ni kikanyagio cha dhambi. Wakikwambia maovu, utakutana Mungu amemwambia Kaini, kwa nini umetenda maovu machoni pangu, umemua ndugu yako Abeli? Unasikia? Yes. Hizo zambi hizo za wasi Mungu amezikata. Na maovu inatuma Mungu asiangalie macho yetu na tusipate mema. Sijui kama ulisoma pale vizuri. Rudilia pale mtumishi wa Mungu. Oh, uone kwa nini watu wanaomba lakini hawaoni. Makumbila tano yake ndiyo Yeremia tano ndiyo nasema hivi, maovu yenu, maovu yenu yameageuza, yameageuza haya, haya na dhambi zenu, na dhambi zenu zimewazuilia mema. Maana yake kenye kinageuza hivi ni maovu, kisha dhambi zinazuia mema, tusione mema. Unaona kisi dhambi zinatuzuia ka tusione mema. Kumbe kuna mengine tunayoyaombea hatuyaoni kwa sababu ya dhambi. Mungu amefinika macho yake, amegeuza uso asituangalie. Yaani maovu inatuletea shida, inatuima tusione hivi. Inatusogeza kwenye dhambi, tusifikie baraka, tusifikie maendeleo, tusifikie. Yaani mtu wa dhambi jamani, hana haki ya kukula baraka za Mungu. Si ni maandiko? Hata ya watu wanasema kwa kanisani yetu, wenye dhambi jamani ndio ni kama wamepata, wana vitu wamebarikiwa, ni uongo hiyo. Hiyo ni mafanikio jamani, na inabidi kujua wamepata kwa njia gani na mwisho yao ni ipi. Ah, hiyo sio baraka. Hiyo ni mafanikio, sababu baraka za Mungu zinatajirisha. Amen. Wala zichangani na huzuni. Amen. Kila kitu unachokipata kwa Bwana lazima kujua kwamba hauna huzuni. Yaani hizi tunazozita baraka kwa wapagani ama mafanikio, sio baraka lakini ni mafanikio. Hiyo ni mafanikio ina mwisho wake, lakini baraka zina mwisho. Yaani mafanikio ni matokeo ya kazi. Ni matokeo ya kazi yako kwa kila mtu mwenye mwili. Hapo sasa ndio. Kila mtu mwenye mwili, sababu andiko linasema, ili andiko linalosema asiyefanya kazi na asile. Okay. Ni kwa watu wote. Okay. Lakini mubaraka si kwa watu wote. Hapo sasa. Baraka ni kwa wenye nyumba ya imani wanaomcha Bwana. Amen. Gloria. Baraka ni kwa wanaomcha Bwana wenye nyumba ya imani. Hiyo tunaongeaga ujinga, ati wamebarikiwa atujue kusema. Unajua kwamba wanaokaa kwenye agano ya Mungu wanaishi baraka. Haleluya. Kama vile wanandoa wanavyokaa kwenye ndoa zao wanaishi baraka za ndoa. Labda watu wangejua baraka ndio nini. Baraka cha kwanza ni kumkubali Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hallelujah. Unampea nafasi ya kwanza amiliki maisha yako. Yes, come on. Yeye ndiye amiliki maisha yako. Baada ya kumiliki maisha yako, anazifungua hazina. Oh, hallelujah. Close the pray. Hallelujah. Akishazifungua hazina, anakupatia mubaraka utokao mbinguni. Wow. Kwa sababu Deuteronomy chapter 28 inasema hivi, atakufungulia Bwana hazina yake. Amen. Yaani mvua kwa kunyesha, kutoa matoni ya mvua ya baraka. Yes. Kwako. Hizo ndizo baraka. Ndio maana nakwambia hazichangani na huzuni, zinatajirisha. Baraka zake Mungu. Zinatajirisha wala hazichangani na huzuni. Ni tofauti na kile mnachoita baraka. Tunaona anasema wenye haki wangu wataishi kwa nini? Imani. Kwa imani. Yaani mwenye haki iko na haki ya kupata kila kitu chochote kwa Mungu. Sisi tunaishi kwa imani, hatuendi kwa pupa. Sisi hatuendi kwanza hivi kwa kuona. Tuna believe tunachokipeleka kupitia jina lake Kristo. Kwa sababu tunampeleka, tunakuwa na zingine favor tunazozipata kupitia mbaraka tunaobeba. Okay. Sijui kama kinaeleweka. Azichangani na huzuni, Pastor Seleman. Ndio maana kumi mtu akiwa anafanya dhambi, baraka zingine hana kikwazo. Yaani tunajinyima wenyewe baraka. Tunajinyima, umesoma maandiko. Unasoma maandiko kwamba hizi zingine zinazuia. Kusudi sasa watu waone lazima waache dhambi, waache maovu, wamgeukie Bwana.
Unajua siri za Mungu si kwa watu wote. Mungu ni wa watu wote, lakini siri zake si kwa watu wote. Asilete kwa wote. Si unaona natuambia katika kitabu unafikiria ni cha Amosi ama Hosea. Maandiko yanasema hivi, Mungu hatafanya jambo lolote asipowafunulia watumishi wake manabii walio kati yenu. Okay. Maana yake Mungu afunue kwa watu wote. Kuna wale Mungu anaowafunulia. Baraka za Mungu haziko kwa watu wote. Baraka za Mungu ziko kwa watu fulani ambao Mungu amewaweka kando wabarikiwe, Pastor Selemani. Mungu akubariki. Asante sana. Nasikia kitu kabisa iko ngoma sana leo. Yaani imeleweka ya kwamba kuna vitu tumejinyima wenyewe sana kwa sababu ya maovu tunayosogeza. Mambo ambayo yalipaswa kuwa jinsi yangelitendeka yanageuzwa. Ndio. Ndio nimesikia hapa Yeremia kwa naongea. Yaani kuna dhambi zingine ambazo zimefanya kwamba zimezuia mema ya Mungu ipotee, hata address yetu zisikutana nake na sisi. Unajua Mungu akakubariki, anawaleta watu wa maana karibu yako. Mungu asipokubariki, anawatoa watu wa maana karibu yako. Unajua baraka za Mungu hazishuki tena hapa juu. Azitoki. Azianguki jamani, maana ilishuka siku moja. Yaani zinatembea tu. Mungu anaziweka kando, sababu maandiko yanasema miujiza na ishara zitafuatana na waaminio. Yaani zitakuwa zinakufuata. Uendapo huko zinakufuata. Ukitoka hapa Bukavu DRC hapa Kongo, zitakufuata nje ya Kongo. Zinaenda na mimi. Ukienda popote pale zitakufuata kwa sababu unakuwa na Mungu. Kwa yule amchai Bwana. Ukimkosa Mungu na Mungu anakimbiza watu wa maana karibu yako. Kumbe zingine baraka zinawaleta watu wa maana karibu yetu, waje watuletee vitu ambavyo Mungu amevileta kwetu. Yaani kukosa watu wa maana karibu pia inaweza kuwa ni maovu. Jamani, ukawakosa watu wa maana hupati kitu, sababu kama Mungu amekukataa na amekataza watu wasije karibu yako. Ai, kitu ni hatari. Tunaona kuna mtu mu maisha yake anakuaga na watu ambao ni wale wale watu tu wa moja, eh? Anakuaga tu na haujaonaga mtu kuna warafiki habadilishi eneo, habadilishi eneo, habadilishi marafiki. Wale wale tu ambao hawamsaidii kwa chochote kuendelea maisha. Yaani uwataje kwanza? Mfano. Yaani sema hawa jamaa ambao wanashinda shinda kwa mahali pa kutumia tumia vitu. Yaani jamaa ambao wamekoma maisha au umehesabu miaka ulikutana nao, yaani hiyo timu, yaani hiyo clique tu. Yaani mnakoma hapa moja. Tagi awapane mawazo ya maendeleo ya maisha. Ndio tumia kemendo na rudia hivyo tu. Sasa si wewe Mungu amekuokoa? Naam. Si ulikomalia kwa nafasi fulani hivi? Huko kunaitwa Nyamugo huko. Kama Mungu amekwambia urudie ukae huko naweza. Jamani tujue kama eneo hiyo panaweza patikana labda mtu ambaye tunaweza weza tena kutengeneza. Kwa nini? Najua mazingira pia yamegeuzwa. Na marafiki zako za utoto. Wakageuzwa pia. Marafiki za utoto wame. Wako tu imebaki ni salamu, unaona hiyo. Lakini sasa Mungu akikubadilishia eneo, yes. Na nabadilisha pia mazingira na watu. Ndizo baraka. Ndizo baraka. Hao watu naowazungumzia wana mafanikio. Na hiyo mafanikio iko na mwisho. Hallelujah. Sasa huwezi ukafuate mtu wa mafanikio, lakini mtu wa mafanikio anaweza akakufuate wewe. Amen. Sababu wewe unawatajirisha wengi. Amen. Kwa hizo baraka zako watu wengi wamefaidika. Unajua mtu anayekuwa na baraka ni chemichemi ya baraka na mafanikio. Hallelujah. Mtu anayepeleka baraka ni chemichemi. Basi Mungu akubariki. Asante sana. Nafikiria hapa watu watajipata. Na kipindi cha 4 kitakuja, alafu tutafunga kipindi cha 5 kwa kuweza kumrudia Bwana. Wow. Nafikiri leo umefaidika sana kuelewa ya kwamba kumbe wewe ndiye sababu kubwa ya kugeuza kilichotaka kuja kwako kikupite. Wewe ndiye sababu kubwa unaosababisha kwamba mema ambayo Mungu yuko nakusudia ilete inapotea na kutoka kabisa, inashindwa kufikia kwa sababu ya maovu na dhambi unazozificha. Na hata zaidi sana nukta ya leo inazungumzia sana kuhusu hiyo dhambi ya Kani. Ya Kani. Ya kuficha hiyo. Ya kuficha, yani ya kuleta pesheshiri mpaka unakaa nato kabisa. Kinakumaliza. Yani hiyo kabisa jamani, tukitaka kuona baraka tutoroke hiyo. Nafikiri umefaidia na wewe sana kwa. Umefaidia kiwango cha ajabu sana. Amen. Amen. Basi tunaweza kuambia watu wa Mungu nini? Mungu awabariki. Bariki. Na mjitahidi kuweka neno hili kwa matendo usudi muone matokeo ya hii mafundisho. Address yetu. Amen. Address tumepatikana hapa kwenye nafasi kunaitwa kwa Societe Kotecha. Mbele ya pale kuna watu wanaitwa wavunja pesa. Nyuma yao kuna nafasi kunaandika maandishi Fire Ministries. Ukifika pale unatupata na hautapotea. Ni Musantreville, uliza tu kwa Kotecha,
vuka barabara kuna wafunja fedha nyuma yao pale unakuta fire ministry muda wa kuingia na tunaingia kila mara tunapatikana hapa siku ya 4 jioni ni saa 10 hadi saa 11 na dakika 10:45 siku ya posho ama samedi tunakuwa hapa asubuhi kwa maombi ya mirago watu wanalilia Mungu ili kwamba Mungu abadilishe maisha na tunaishi ushuda nyingi sana hapa tunaingia ni saa 2 za asubuhi hadi saa 6 na ikiwa Jumapili ama dimanche tunakuwa hapa 15 mpaka 17:45 unapofika kwa zile program za huduma wakina mama wanaingia hatari sana wakina mama pia hatukuwasahau wanakuwa hapa kila siku ya 3 wanaingia asubuhi mapema saa 2 alafu saa 4 wanatawanyika na wanapata siri za kutunza ndoa zao unajua ndoa nayo ni huduma kubwa sana kuja na utafaidika sana. Na mtumishi wa Mungu George kama kiongozi wa vijana ana mpango wao pia. Ah nao pia wana mpango. Kwa pia na mpango ya vijana hapa na kuko programu yenyewe tunaorganize itapita mardi. Wa. Ta kwa ni journée donc de mardi tutaanza de 15h à 17h45 ni problème ni programu yenyewe ko pirema spécial. Watu wakuye wataona na wataishi muujiza hapa hivi. Lakini kila mara vijana pia mnakusanyikaka hapa. Ndio tunakuwa na desturi ya kuwa hapa kila siku ya pili e 16h à 17h45 kila siku ya pili kila siku ya yani kama kwa kijana kuja usikie vitu ambavyo vimeendelea kwa dunia usizubae zambi zisikutafune kule na namba zetu za simu ni 09 94 680 230 230 09 94 680 230 230. Mungu akubariki. Nashukuru kwa sababu tulikuwa na mtangazaji wetu ama dereva wetu Pasteur Selemani Amisi pamoja na convoyeur wetu ndugu George Babingwa. Na hapa mbele zetu tulikuwa na technicien wetu Mushagalusa Charles Bairwe na tulikuwa pia na ndugu Delphin Mpango. Mungu awabariki. Mbele ya kamera kameramani wetu haleluya Delphin Mpango, asante sana. Mungu awabariki. Tena turibu tena wende mbele.